Atu ni kisike. Oite moya tu fione na ina uye. Nena, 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 nena. Sotano lo kaben. Sotano kwa koma uboye tu mo. Kabeni ko story mani me buru zeke tei de monda. Ai, sotano lo kafu, sotano kwa koma uboye. Ike tu kare tu yomu tada kare tika tu nasha tu elpeta. Ai, sotano koma uboye. Ale tu ya tu katu ni ui. Ita shishi waka. Sotano mi kratu zinu ziri kepang. Vengo yo ta omiti zono zakari na zieta tu koronda. Oya kara kacho basiko con corona. Yo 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 ina etu pomiti zetu ndi hatu nushito. Sotano lo kapo mo tagaro kia. Tati kuchana tuye kwa mumbu yetu kui. Hatu longo shikomu. Si hatu ningishi. Hatu ningishi ke. Ina tandiri katiseka. Sotari jamu yetu. No tupi jamu yetu. Seto kama mumbu yetu. Kuntu wa matu. Kuntu wa matu. Hatu kapo kwa na hini. Ne, tuko kwa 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 Jangan main tulap. Jangan main tulap. Jangan main tulap. Jangan main tulap. Jangan main tulap.